Azizi Ki amepenya vizuri sasa, iko nani anajaribu kutafuta. What a miss! Tulia namna ambavyo Mohamed Hussein alichofanywa. Tulia kwanza. Nani yupo? Ikapita. Fisto Kalala pale pale. Kuna kuna mtu aliwahi kupigwa topo eneo hilo hilo. Stefano Azizi Ki. Oh, vile vile. Anajaribu kuingiza ndani kule. Pale pale karudia kama yale yale. Ukitaja mechi sitaki nongwa mie. Hiyo hapo bonge la topo. Stefano Azizi Ki.